mke kumchagua mume. Nukta kwanza ni dini. Hakikishe kuwa mume anayemchagua sawa ni yeye kumchagua ama ni baba anamchagulia binti yake anamchagulia mume mwenye dini. Na si aibu. Si aibu katika dini baba ama ndugu kumtafutia mume binti yake ama ukhti yake. Si aibu kabisa. Baadhi ya mila ni aibu. Lakini katika dini si aibu. Na nitakupa mifano mitatu ya haraka. Mfano mmoja wa mtumi, mfano mmoja wa sahaba, mfano mmoja wa tabi'i. Sayyiduna Shu'aib, kama inavyosemekana kwa yendo baba katika kauli, kwa ni baba ya wale mabinti wawili ambao kwamba Sayyidina Musa aliwasaidia kwa kunyoshia maji wanyama wao. Naam. Sayyiduna Shu'aib alimwambia Sayyidina Musa, "Inni uridu an unkihaka ihda ibnati hataini." Nataka kukuozesha mmoja katika mabinti zangu. Kwa hivyo Sayyidina Shu'aib ni mtumi, lakini akamtaka Sayyidina sifa ya qiyam kwa Sayyidina Musa. Ameona Sayyidina Musa na sifa zote za uume. Kwa hivyo mimi nataka kukuozesha. Tukija kwa sahaba, Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, pindi Sayyidatuna Hafsa alipofariki mume wake, alimfuata Sayyidina Abu Bakr, akamwambia nataka kukuozesha Hafsa. Akamfuata vile vile Sayyidina Uthman, nataka kukuozesha Hafsa. Kwa hivyo hakuona haya kuendea na mkuambia maneno kama hayo. Vile vile ukija katika tabiina Said ibn al-Musayyib, binti yake alikuja kuposwa na prince al-Walid ibn Abdul Malik, wakati Abdul Malik ndo khalifa, amwambia nataka binti yako ni muozeshe mwanangu, lakini akakataa kabisa, akamuozesha mwanafunzi wake Abdullah ibn Abi Wada'a. Katika kisa maarufu alimfuata akamwambia una mke? La, sina. Akamwambia basi binti yangu huyu nitakuozesha. Kwa hivyo hakuna aibu. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinaangaliwa ni dini. Dini. Naam, angalia uhakikishe kuwa ni Muislamu yule ambaye kwamba anakuja kukuoa. Naam. Na hapa inakuja masala ni kuwa ikiwa sisi tumeruhusiwa kuoa Ahlul Kitabi, mbona wao hawakuruhusiwa kutoa sisi? Ndio. Yaani mbona mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na asiyekuwa Muislamu hata kama ni Ahlul Kitabi, hata kama ni Yahudi ni Nasara? Naam. Sababu ni kuwa sisi tunaamini tunamwamini Sayyidina Musa, tunamwamini Sayyidina Isa. Na vile vile tunaamini vitabu vyao. Tunaamini Taurati na Injili. Lakini yeye haamini, sawa ni Myahudi na Nasara, haamini Mtume Muhammad wala haamini Qur'ani. Kwa sababu kichwa ni mwanamume katika na kichwa ni mwanamume. Kwa hivyo kwa ajili ya kuhifadhi heshima na ihtiram na imani na nini, ndio ikaharamishwa na sharia. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni swala wema. Uangalie katika mwanamume yupi ambaye kwamba unamwozesha binti yako ama dadako ama unamchagua kama mumeo, muangalie mwanamume ambaye kwamba atakuwa ni mwema. Kama vile katika mwanamke unamwangalia mwema. Na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipotuambia takhayyaru linutafikum, haikumaanisha upande mmoja tu kwa mume na huku vile vile vile. Na Sayyiduna al-Hasan ibn Ali alikuja bwana kwake akamwambia, binti yangu amekuja waume wengi kumtaka, nimwozeshe yupi? Akamwambia atqahum billah, mwozeshe yule ambaye kwamba anamcha zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia, man zawwaja karimatahu li fasiqin faqad qata'a rahima. Yote ambaye kwamba atamwozesha binti yake kwa mtu ambaye kwamba ni fasik, basi atakuwa amekata kizazi, kwa sababu atakwenda kumvuruga, atakwenda kumuharibu, na kwa ni kama umemtupa ile binti yako, umekata kizazi. Nukta ya tatu ni nukta ya istitaa, uwezo. Taban kama ulivyoshiria kuwa ni kuwa mume ana uwezo kiasi, hatumaanishi kuwa awe ni tajiri. Hili ni tatizo ambalo kwamba liko katika jamii yetu. Anakuja mume anaambiwa una magari mangapi, unamiliki nini, asubuhi mnakunywa chai ya maziwa ama ya rangi? Maswali ya kiajabu ajabu. Anaweza kuja mume ambaye kwamba ni asi, ni fasik, akaozeshwa binti. Ukimwambia mtu anakuambia Mwenyezi Mungu atamuongoza. Lakini akija mtu ambaye kwamba hana uwezo mzuri, tambua huyu bwana hatumtaki. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anaongoza lakini haruzuku. Istitaa taikana, man istitaa minkum albaa, mtume anatuambia. Ya maashara shabab, yule ambaye kwamba ataweza baa. Baa ni vitu viwili. Ni istitaa jasadia na istitaa maddia. Ni uwezo wa kimwili. Je, mwili wako unakuruhusu
kuonana kitendo la ndoa na mkeo, kama huna uwezo huo kaa kando usioe. Wapi nafasi? Na istitaa madia ni uwezo, yani ala alakali una sehemu ya kumweka na una kichache cha kumlisha. Lakini huna sehemu ya kumweka. Aje mtu hana kwake wala kwao. Akwambia nataka binti yako. Na baadhi ya banati hudanganyika. Kijana akamwambia tutaishi fauka nujum na tahta alghuyum. Anambia sisi tutaishi juu ya nyota. Sisi usifanye swa tutaishi juu ya nyota kwenye sky siju kwenye nini. Mwambie nenda siku mbili tatu kaishi huko alafu urudi unipe habari za maisha huko alafu tutakwenda pamoja. Lakini tusiende pamoja kuanzia mwanzo. Kwa hivyo ala alakali awe ana sehemu maskani. Si lazima liwe jumba la fahari kubwa nini. Ana maskani ambayo kwamba anaweza kumketisha na vile vile ana kitu ambacho kwamba anaweza kumlisha. Nukta ya mwisho ni hasab. Hasab vile vile utakana uangalie asili yake atokamana na familia maaila sampuli gani ambayo kwamba inasifika kwa sifa zipi na awe na uzuri vile vile wa kimaumbile. Saidina Umar naam, sio kwa sisi tu tutafute wake wazuri na wake pia watafutiwe waume ambao kwamba wazuri na pia wapende wanaume ambao kwamba wanavutia. Na Saidina Umar kwa kihimiza sana anambia banati zenu waozesheni wanaume wazuri wazuri, si uzuri wa akhlaqi tu, uzuri wa maumbile vile vile ambao kwamba atakuwa ni mwenye kuvutia. Naam, jamal yatakikana. Na tukimalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Naam, asli zaidi ni hizi nukta mbili. Atakayewajilieni nyinyi na mnamridhia dini yake na tabia zake basi muozesheni.